Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Jina langu ni Mariana Materu. Kwa muhtasari, tutajia vipindi vya mvua kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Hususan maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na maeneo ya pwani ya kusini. Na mifumo ya upepo inatuonyesha pepo zitakuwa zinavuma zikitokea kaskazini mashariki katika maeneo mengi hapa nchini. Pia tutakuwa na makutano ya upepo hususan maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu. Hali itasababisha mvua katika maeneo hayo. Kama tunavyoona katika mifumo ya anga, tunaona uwepo wa mvua maeneo ya magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu. Na leo usiku mpenzi mtazamaji, tutatajia maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na yale ya magharibi mwa nchi. Kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma na pwani ya kusini, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine yaliyosalia yatakuwa makavu yenye hali ya mawingu kiasi. Na hapo kesho nyanda za juu kaskazini mashariki, tutatajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, tutarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu, mkoa wa Kigoma, Tabora pamoja na Katavi, tutarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati mkoa wa Singida na Dodoma, unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kaskazini mwa mkoa wa Morogoro tunatarajia kutakuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache, na kusini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na mvua na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi, ni matarajio yetu tutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na hali kama hii itajitokeza katika maeneo ya pwani ya kusini, mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo ya pwani ya kaskazini mpenzi mtazamaji, mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, tutarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpaka kufika hapo kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Tunakutakia usiku mwema.